Mume wangu. Eh, hii ndio moyo. Simu yako imeingia message. Leo basi zimu bwana bwana. Message yenyewe ya voda utakuja kuvunja miguu kisa message. Sema kama ya voda asoma. Hizi kelele za nini? Muulize kakaako anataka kuvunja miguu kisa simu imeingia message. Umalaya utakuponza kakaangu wewe. Umalaya wa nini bwana na wewe bu niache. Wewe message message unaondoka bafuni na kimbia. Bwana mke wangu anakuona. Ona mtu mzima anakuona. Umalaya wewe. Utakufa. Hebu nenda bwana kazi unakulisha kila siku afu bado anataka unisimange. Hata kama bwana kwanza nipe simu yangu nioge nayo mwenyewe leta tena leta kile kile chote bwana kila mtu marufuku kila wewe usio unashika simu yangu wewe kitu kumshika simu yangu nisha kwambia usinifa mwenyewe mganga mganga mganga